Leo tunataka sasa, unajua opinion polis nasema ya kwamba. Opinion polis unabia si kuongoza. Yeah? Huyu ndiye anaongoza kwa opinion. He's the most popular candidate. Isipokuwa moja zondo ilisema ni mimi lakini wakati wewe ulikuwa unaongoza, wakati wewe ulikuwa unaongoza my friend, mlikuwa mnalalamika kweli. Hata juzi si walisema bado ni mimi. Siku nyingine ilitoka ikasema ni mimi. Let me tell you kijana. Unajua hasola, ulianza campaign kitabu. Umeanza kuchoka. Moto umeanza kupungua. Kutokani. Nana kwa vile mambo bado my friends. Vile his excellence alisema uchaguzi sio relay. Yes. Alisema aje? Yeah. Uchaguzi sio nini? Nini ina relay? Pea. Unaona ushaanza kuchoka. Sasa unajua mimi ni mtu nimejipanga. Mhm. Mimi ni mtu ninaelewa. Yes. Mimi ni mtu niko na clue. Huyu mzee hata ajui kama kuna uchaguzi. Eh? Ajui hata kama acha madhara wewe. To cut the long story short. Waje tufanye usituko kwa watu hapa, si ndio? Si ni nje watu wanapita. Waje tungoje watu tufanye opinion poll tuone who's the most popular candidate. Sawa sawa? Oh kijana kuja hapa. How are you? I'm fine. Eh, wewe kijana ya nguvu sana. Salimia huyu. My friend, I'm sorry. Uko chonjo. Salimia mzee hapo. Sawa sawa? Alafu shika hii 100 kunywa chai. Yes. Shika hii 100 kunywa chai. Ngoja. Sawa. Na appreciate tu kijana. Sawa. Nataka kuuliza swali. Tunataka kufanya opinion poll. If elections kama uchaguzi ungefanywa leo. Yes. Ungechagua Raila Odinga ama William Ruto? Sema na ukumbuke wewe ngoja mkenya amue. Kumbuka Raila anapeana 6000. Huyu anapeana wheelbarrow. Ah kumbuka Raila anapatia access to credit. Sikiza, Raila has been fighting for democracy, ndio maana unatembea with freedom. Wacha. Suko kwa social media. Sikiza. Hebu sikiza. Hiyo kitu uchague. Wacha kuibia. Sasa okay. Hapana. Okay, let us be opinion. Haya, utachagua nani kati ya Raila na Ruto? If elections were held today. Toka hapo. Wacha kufinya wewe. Ongea kwa sauti. Kulingana na saa hii. Raila. Bado goja ni kuambie. Kulingana saa hii. Kulingana na saa. Ungepigia nani kura? Moto ni hasa. Let us go. Nani? 6K. Kulingana na saa hii. Shika 200 sasa. Kulingana saa hii. Kula kwa Raila. Kura. Kura yangu saa hii. Ujamua. Ujamua nini? Ujamua. Kwanza kabisa, ujamua nini? Chanzi kabisa. Watu wengine. Ajamua nini? You must have decided that ajamua nini? Mtu ni jioni na bado ajamua hata ile kitu atakula. Hata ajamua nini? Unaweza pesa bure. Kwani yeye ni Kalosa ajamua? Pesa bure. Unajua huyu hata kama ni kuoa. Waje tungoje mwingine. Ajamua kuoa. Hiyo ni opinion poll. Hiyo ni spoiled vote. Senyewe mnaona namna hiyo? Eh, tumeona. Ni spoiled vote. Wewe nani? Wewe Musa kuja hapa. Habari yako? Ni mzuri sana. Uko sawa? Niko sawa. Hebu tuimbie kwa kawimbo ka Kikuyu. Imba kwa sauti, Dera kodete tamuze re wa nyama. Umesahau? Umesahau. Wewe ni mzee unafanya kazi yako. Salimia huyu ni hasola. Madha ni agosho. Amen. Haleluya. Amen. Basi ongee Kikuyu unajua. Niko. Sema ingine Kikuyu unajua. So unaona wewe anajua Kikuyu. Anajua Kikuyu. Mimi unaona kama sijui. Mimi unaona kama ni mtu. Wewe unajua. Sasa unaitwa nani? Mimi naitwa Peter. Peter nani? Peter Kinuthi. Peter Kinuthi, I know you are Kinuthi. Wewe ni kijana, wewe ni mzee ambaye umeona mbele na wewe ni age yangu. Lakini sio ile Kinuthi yangu kibe. Okay. Tunataka tukuulize swali. Simama hapa vizuri. Tunataka tukuulize swali. Iwapo uchaguzi ingefanywa leo. Leo. Kura yako ungepea
Raila Odinga? Baba. Ama ungetupa, ama ungetupa. Ama William. Wewe wacha, wacha mapendeleo. Wewe, subidio, video na conduct. Wacha siasa mbaya. Kuraku ungepea Raila ama ungetupa? Ama unge, okay. Ama ungepea William Ruto? Mimi? Saa hii ikiwa uchaguzi inafanyika saa hii. Aku ningepewa Jakoya. Nani? Wajakoya. Kwanza kabisa toka hapa. Kwanza Wajakoya. Nini? Kijana amevuta. Hapana, staki tufanye opinion poll staki. Unaelewa? Hiyo opinion poll staki. Wewe ni kama umelipa watu wewe. Tuko. Lakini inaonyesha mko popular. Hakuna hata mmoja amesema wewe ama wewe. Unajua. Mimi nitaacha kukusupport. Hebu acha kumsupport. Unajua mambo ni mingi. Sasa tunaweza twende tukule my friend. Sasa hii maneno umefanya hapa ya bure, umepoteza 300 hapa bure. Tumesimamisha hapa tumepoteza tatu. Hiyo maneno ya opinion poll. Wewe achana na opinion poll. Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani. Opinion poll tutaki. Wacha tungoje uchaguzi. Na wacha matusi wewe. Wewe banyo. Wewe na pole pole. Wewe nini? Kwani utafanya nini? Na wewe baba, twende. Sisi kama tunaelewana. Usiende na kama pole pole. Hapa wewe. Kinyuma shida yako. Unataka nibaki nyuma kama nini?